in Kenya it is not going to be business as usual. Lazima hii mjadala ibadilike. Lazima tuweke vijana, kina mama, watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, priority number one. Wacha viongozi kwanza na vyeo na mamlaka wangoje. Ama mnasemaje watu wa sultani? Tunakubaliana? Ndio mnasikia wale walikuwa wanatusumbua na mambo ya prime minister. Siku hizi tumewaambia, kama kuna prime minister, pia kuna mama mboga. Kazi ni kazi. Ama ni aje? Wakituletea mambo ya prime minister, tunawasukumia mama mboga watukubaliane kwanza. Kwanza, kabla hatujaongea mambo ya prime minister, tuongee mambo ya huyu mama mboga kwanza. Biashara yake atafanya namna gani? Tutamjengea mahali ya kufanya biashara namna gani? Tutampatia pesa ya serikali aendeshe biashara hiyo yake namna gani? Kabla hatujaongea mambo ya viongozi na mambo ya mamlaka na mambo ya vyeo. Ama watu wa sultani mnasemaje? Ama watu wa sultani mnasemaje? Ndio mnaona wanaume wengi wamekusanyana ati wanataka kulimana na mimi ati kwa sababu ati mimi nachochea watu wadogo. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa sultani. Mimi nikisema tuanze kwanza na mtu ambaye hana kazi kabla hatujaongea mambo ya vyeo. Hiyo ni kuchochea mtu. Mimi nikisema kabla hatujaongea mambo ya prime minister, kabla hatujaongea mambo ya kugawana mamlaka, kwanza tushughulikie huyu mfanyibiashara mdogo. Tumtafutie mama mboga shade mzuri. Tumtafutie mama mboga sako na tumwekee pesa kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Hiyo ni kuchochea mtu. Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa sultan. Yes. Kwanza tukubaliane. Ndio tunasema hii safari hii tunafanya bottom up. Tunaanza na watu pale chini. Mwenye hana kazi, mwenye biashara yake ni kidogo, mkulima mwenye hana soko, tunaanza hapo. Tukishapata kazi na biashara yake imepanuka na kilimo yake iko sawa, tunaweza kuongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na kubadilisha katiba. Ama aje watu wa sultani? Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali mbili nataka niulize nyinyi. Sawa. Mnasema tuendelee na juu ama tuanzie chini? Tuanzie chini. Mahali mama mboga yuko? Na huyo wa mkokoteni? Na huyo wa bodaboda? Na mkulima hapo chini? Ndio tupande tukienda pamoja. Tunakubaliana? So maneno ni bottom. Maneno ni bottom. Ya pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Nyinyi ni watu ya kitendawili ama nyinyi ni watu wa kazi ni kazi? Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi ama nyinyi ni watu wa kitendawili? Wapo watu wa kazi ni kazi, nione wapo watu wa kazi ni kazi. Tunaelewana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Ama ni aje? Harambee. Harambee. Arambe. UDA. UDA. Hii UDA ndio tumesema ni chama ya mama mboga, chama ya mtu ya mkokoteni, chama ya mtu ya bodaboda, chama ya mahasula wote Kenya. Na hii ndio tutatumia kuunda serikali ya mwaka ujao. Nyinyi mko tayari? Nilisikia mtu akitendawili juzi akisema mama mboga ni takataka. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha matusi. Na wacha madharau. Na wacha kiburi. Kazi ni kazi. Na ukiendelea utakuja kujua hujui. Watajua? Watajua? Tunataka kuunda Kenya ya Wakenya wote. Hatuwezi kuendelea na Kenya ya watu wachache ati wengine wanavumilia. We must all be citizens of one nation. Tumekubaliana watu wa sultan? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Si mnaona hawa wanaume wamenipangia sana? Lakini na sisi tumejipanga na Mungu. Na nyinyi wananchi, ama mko chonjo? Mko tayari? Watajua hawajui? Hii serikali tunaunda ni ya mahasla.
inaelewa lugha ya mama mboga. Tutaunda serikali inaelewa mtu ya bodaboda anasema nini. Ndio mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimefurahi kwamba mmetupokea hapa. Kuna kazi nyingi. Philip. Mam, huyu mzee anasema tumeongea mambo mingi mpaka bei ya mafuta sasa imefika 135. Mimi nataka niwaambie wabunge wa taifa letu la Kenya. Tunasikia mko na miswada huko bunge ya kuongeza vyeo kabla hamujashughulikia hizo vitu na kupoteza wakati wa wananchi na pesa ya wananchi kule bunge kupanga mambo ya vyeo. Fanyeni kikao kwanza, muteremushe bei ya mafuta, muondoe ushuru kwa bei ya mafuta kabla hamujafanya mambo ya vyeo, kwa sababu wananchi ndio wamewapeleka kule bunge. Mshughulikie kwanza mambo ya mwananchi. Ama ni aje? Munataka bunge waendelee kuongea mambo ya vyeo? Siwaongee kwanza mambo ya kuteremusha ushuru ndio bei ya mafuta ikuje chini. That's what we are saying. Na bunge inafunguliwa leo. Tunataka wabunge wote waende huko washughulikie bei ya mafuta, waondoe ushuru ile waliweka kwa bei ya mafuta. Hapa niko na viongozi wengi. Nani aongee? Haya. Niko hapa na mheshimiwa Munyaka wa kule Machakos Town. Weka tu mkono mheshimiwa. Munyaka. Haya. Niko hapa na mama. Panda hapa juu. Salimiana, salimiana. Mwashimu wa rezina sawata utaongea. Sasa, mimi na hatu wa Munyaka, mwashimu wa Machakos Town. Kwanza niko na shukurani kubwa sana kwa deputy president wetu. Kwa sababu jana na juzi, mama ataongea, aleta wakamba professionals na MPs wataongea mambo wa maendeleo huko Amboseli. Mheshimiwa makamu wa rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe umeongea na sisi kama viongozi. Tumeongea mambo ya maji ya Ukambani, tumeongea mambo ya barabara ya Ukambani, lakini iko kitu moja nataka niseme, ya excellence, hii kitu ya kavyo imeumisha watu wananchi sana. Bwana Matiangi aambiwa askari wake wanaumiza wananchi wa Ukambani. Ukipatikana hauna mask, lazima upatie askari pesa ili akuachilie. Na hiyo hatutaki. Sisi tunasema kama askari utakutana na wewe kabla baada ya kafyu, badala ya kupeleka wewe police station akuchukua akupeleka kwako nyumbani. Kwa hivyo hiyo kombo la kafyu inatumiwa kuteta wananchi. Tunasema shetani ashindwe. Ya mwisho, ya mwisho, bali tokia sana mwani ya mauta nema mati ya yolo pendo ndo wete ya raila ndinga wala uta walikila auma katika opposition adikwa sindikali. Lakini ati ya opposition wase na nata nako kitia mauta mara ambata gaidamu hazime neto na enge. Asante sana. Aya, niko hapa na mama Regina Ndambuki. Aya, harambe.
anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani wa... Sikiliza. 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 Wacha tusikie. Watu wa Sultani, mimi ni watu wazuri. Kwa sababu, tunajua kulikuwa na mpango. Na shetani akashi. Mimi ni watu wazuri. Mimi nataka kuambia hili. Hii barabara, sikiliza. Ya Sultani Kasikeu, ilileta na Deputy President na Raisi. Tunajua kuna bridges mbili ya kuwekwa. Amesema 2022 ataweka na wapatia barabara zingine. Watu wa Sultani, mimi Your Excellency hapa tuko na Wakikuyu wengi, watu wa Northeastern wengi, muko wapi? Muko wapi? Na tuko na watu wa Western. Na wote wanasema Ruto tosha. Watu wa Sultani mnasema aje? Mnasema aje? Mtachanganywa. Mtashikilia Ruto. Mtashikilia mama. Mtashikilia kanda kabiki. Mtuonyeshe na mikono. Tuonyeshe na kwa Ruto. Asante, asante sana. Asante sana mama. Asante sana. Niko na mama mwingine hapa pia. Anaitwa Mama Mary Senator. Yeye ni mbunge wa sasa mteule. Wananchi wa Sundanamu na mjambo. Watu wa Sundanamu na mjambo. Bwana asifiwe. Enda supa. Asanteni sana. Yangu ningependa kuwauliza tutembee pamoja watu wa Sudan Hamud. Watu wa Sudan Hamud, sisi tumesema wakati huu ni UDA. Wakati huu ni kasi kwa kasi. Na tukishapata rais wetu Daktari Ruto, tutahakikisha tumeangalia mambo ya siweji ya maji. Najua Sudan Hamud mara nyingi wanasumbuliwa na maji kukinyesha. Tunataka tuangalie, tuhakikishe mambo ya sewerage tumeangalia Sudan Hamud. Watu wa Sudan Hamud tutatembea pamoja. Basi mheshimiwa Mary Senator anatafuta kiti ya ubunge ya Kajiado East. Majirani wangu pale Kajiado East. Niko. Asante sana mam. Niko hapa na mheshimiwa Mudhama. Haya. Baidu mwaseo kwelio na maingeze kambaidu mwaseo mwaseo ingi nyendie ewe mwyo na mwona nenyu mwewe mwyo mwambona kwa mbonye ina kuoko ni mwisi wia wakwa ni utete ambai na ina kwa tiwe mara mwonza ditete ambainu na nina tetani kenda mumesie sitwa. Na muima nika muima ufutua. Na nameona mangu wata ni wea mana. Chuma kisha umie na cheta na kijingila. Biazia ni mwewa siyata siya Ruto. Mwizi wala inatua. Na mwizi ina umie. Na endi yeta yose. Nenda nituke iwe. Na endi yeta yose kula wadho iwe na mwana inyamisili. Nanundu iniendi enezi ya kundu kutonya kui waliu anumena anza. Nanezi ya ibarabe wano ninukie na kwa ni mwisie. Nikeenda mumi okombo ni wakuita wa tumundu tu na kuya wa mwye ikila kikwe na mwine otoni wa kugwe chenu. Wazije siyadavirati kenyo mundi.
asije siasa ile sikenyo mundi timo maitu kuitwika kana ume imevangite nena inaendia inatembea we ningu soma pindi ya juu pindi ende ila inatembeye Kenya yonde maitu timwe na visendro ekuyombe maji ya uhuru ngali ya na maji ya kura chionde kwa mundu ume wiva muyona nye mundu ume wiva muyona nye na chacha ndolo oto mundu ume wiva na vikosi province Kwale Kilifi Mombasa Lamu za mwene kivile wa chama cha UDA maji ya kura chionde kwa nani wiva na vimeru na Taraka na vimandera na hivi riftifali na hivi kwa Kanwale Kakameka maazia kure siyo sumbe nisiya wana wiva baitu micho ni nokie neka nambi na kia nenga ila sera siyake siyasa na kuna muyamu kamatu wa madamu ndu inakiliko taku utonya kunene ya duma Kenya na mundu umyo na hivi ingizwe uhuru utane yuma ya hey baitu kondende ya ume nundu ni mundu ume aki wano eki ya kuwa kukanywa ni wa mnyambu aka kuwa nyama mudama kwete kisile aka nenga hivyo tinajiana makaya angimetele manewe nudha anuki yosumbi na kwa nipau nikendende tembaino imezietwa nisho kitumia tuko mane ya mboseli emwene kibila wandwala somi menyu ukamba natuwa nena nyondu maendeyo menyu meikwa natuwa seuvia document na juli yetuwe kula mui muke mwika lile mbi mune enanisye itungwe mwone teka landi na ketiki ya nisa hii magano ambao yata bandirishwa na mtu yeyote nike endamu dhama umila kulo ya kamwea do you remember this document do you remember what we signed here these things must be fulfilled by your government na nundu mudama ndenda aki vila enda ive tine wendaya aki mune wendaya mune wendaya na maume maitu muimanya one nyumu ya ume muto nyaikali kuke kwali mukazia ume ta mudama aya na tuika zioka ingi wala tutuwa pa kuya wambai kwa atane nini na kwa atane ziambaitu na imu izundu inakuite mungi kwa zietuwa ya azana ya mwana na beba mudeu kwa imu ndu kwa kwa nozu undu mudhamo na mkwete na kitu ikina kina mudhamo mweza iwa kowa uhu mkazi eki iwa wada imungi baitu timwe ni mkunga manamba ila ingisi ya Kenya ni mkunga manaruto kwa tanyanduma Kenya nimu kuna kura muthibitishe kana muya kabila watu wa Kenya wameamua ikiwa wewe ni Masai ikiwa wewe ni Mkamba ni Mpokomo ni Mulendile ni Mtukana ni lugha gani uwe Mluya Mjaluo ndani ya kambi ya Ruto ya siasa hakuna ukabila iko Kenya moja rasimali kugawa sawa sawa na kila mwananchi wa Kenya kupata haki yake nyumu wanangiti ya mungi nundu weka kwa asia nihili likile tiarara tibi mwila inakuna baitu baiki ndukingi wea wiva wea wiva mwiona niacha wiva asante hindi nundu ninye mwene kivila wa Kenya wa UDA na kunara ambe mukasia UDA nasia UDA mukasia Asla Nation na siyazi la nation mukazi ya kazi ni kazi na yu niende mwoni ya ndumanza kanapa nipo kiamba kizia hitwe imbainu harambe harambe UDA UDA Asla Nation Asla Nation harambe baitu imunga Ruto mkono na itu Mbonyei na kukua chasati ya sani. Nina hivyo kutete ya ona maumia zuwa nunu maumbazia
Mimi nimeamua nyinyi na mwimboto wa Kikoi. Haya. Tuko na Your Excellency, hapa kuna certificate of registration ya Sultana Mutsigu Mother Self Health Group. Kwa hivyo wanatoka Kilome Mukaa Makueni na wako hapa na Mwani na Kiou. Na yes, kwa hivyo mkubwa ataongea na hii, atawaambia atafanya nini. Tuko pamoja? Na hivyo mwisi, niba kuhi muhileai kwa hali kwe kwa hali. Take it from me, God bless you. Aya, kuna mama hapa anaitwa Jennifer Monget, anatafuta kiti ya women rep, pigeni makofi. Kuna huyu mungwana wewe boss. Unasema unaitwa nani? Panda hapo kwa mkari yangu hapo, usimame hapo useme mambo yako. Wewe ni nani? Kuna mjamaa hapa anasema anaitwa Unaitwa nani? Toa nini? Barakoa. Toa barakoa. Baitu Muyasio Muyasio ingi Ruto UDA Ruto UDA Aya Mutumiona ototo hapa ya seta usiwende Mutumiona ototo hapa Kuikasumbu aneba kuikunangana Mutumiona ototo hapa Ruto Ruto UDA Asante sikuongea mimi. Thank you. Thank you. Niko hapa na huyu kijana anaitwa Mateka. Wewe simama hapo wewe boss. Panda panda juu hapo. Useme jina yako unaitwa nani? Wewe ni mtu ya area. Andu Masultani Muyasiro. Muyasiro ngi. Wewe sitwa ni dawa mbana Mateka. Ni ya kivila cha MCA na hunda pa yambitine. Ni mtu vya baito chama kicha huda keikuwa ya ndangwe tumeademana na hasala manake sisi ni mahasala damo baito ni ndani na jato nini pia ndumeu tu ya kana tukwete wako osia mbae na itu mbae tuikalita yomiaka miongo etato Edo ni kufoose mbae, amu ikamaka teveka na amu waito, na alange, notu toose raondio, na tunyumela. Asante. Nikimalizia, wana hasara, ukipanga safari ingini, ofisi tumeweka, utapitile, utapitia tufungue, wamama pia wako, wamepanga kikunye, Na tutapata memorandum na itafika kwako. Asante. Sisi tuko pamoja na wewe mpaka state of Tanzania. Asante sana. Niko hapa na mzee wenu anaitwa mzee Gideon Ndambuki. Yeye ni mtu wa Mzee. Arambe. Yodie. Ah, ndo maso lutani.